27 miwili, lakini mchezo na mnini na kuku na Kagera walipocheza, kwa sababu wewe tumeutazama mchezo kwa uzuri zaidi, umeiangalia Simba iliyocheza dhidi ya Yanga na Simba iliyocheza jana dhidi ya Wanasupa Nkurukumbi. Kuliona mabadiliko makubwa? Ya mabadiliko nafikiri ya lazima yawepo, kwa sababu pia mabadiliko nilianza kuyatazama kwenye lineup ambayo alitoa mwalimu Steve Becker. Kwa hiyo hata aina ya uchezaji kwa vyovyote lazima itabadilika, kwa sababu kama wachezaji wamebadilika, lazima hata aina ya uchezaji itabadilika. Kwa hiyo ukiangalia dakika ya kwanza mpaka ya 90, mabadiliko yalikuwa makubwa kwa upande wa Simba, akiwa anajaribu kuinject baadhi ya vitu vipya, lakini akijaribu kuadapti kuanza msimu mpya ambao anaamini kwake unaweza ukawa bora zaidi, kwa sababu amepata nafasi ambayo wakati ana join kwenye kikosi cha Simba aliipata, lakini alikuwa kwenye matata. Kwa sasa ana wakati mzuri kwa sababu tayari ameshakaa na timu. Kwa hiyo anajaribu kuondoa baadhi ya mistakes ambazo zilikuwa zikijitokeza hapo nyuma, lakini hazijafanikiwa kwa kiasi kikubwa ama kwa asilimia zote, kwa sababu bado kuna mambo hayaendi sawa kwa namna ambavyo klabu ya Simba inacheza. Kwa hiyo kwa namna hiyo mabadiliko yalikuwepo kwa sababu ya mabadiliko ya wachezaji na style of playing ilikuwa tofauti kidogo, na approach pia kulingana na mpinzani ambaye alikuwa anakwenda kukutana naye, kwa sababu ni for the first time. Nafikiri wakati anajiunga na Simba yeye alikuta Kagera Sugar imeshuka daraja, kwa hiyo alikuwa haifahamu, ajui ni timu ya aina gani, kwa sababu hata angesema aangalie labda video kwa kutumia video analyst, nafikiri wasingefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wachezaji ambao walikuwepo kwenye championship tayari wameshaondoka wengine, lakini wengine bado wapo. Lakini kibaya zaidi, championship ilikuwa haionyeshi kusema labda kuna baadhi ya clips wataziona ambazo zinaweza zikawafaidisha kuwajua Kagera Sugar. Kwa hiyo waliingia kwa kutumia uzoefu, kwa kutumia dakika chache ama kadhaa kwa ajili ya kuwasoma Kagera Sugar, alafu baada ya hapo ndipo process za kuanza kutafuta matokeo ziweze kuanza kwa namna hiyo. Simba wameendelea kupambana sana kwenye eneo la mbele, kwa maana ushambuliaji zaidi. Bao la kwanza anafunga Ismail Ture, kona ya Ribas Geye anakuja kufunga Elim Panzu, pasi kutoka kwa Ribas Geye. Kipi ambacho mpaka sasa, pengine kwa mchezo wa jana tuzungumzie, kipi ambacho Kagera walikifanya perfect ama walikifanya kwa uzuri na kuhakikisha Simba hawapati nafasi nyingi za kuweza kufunga mabao? Kwanza kabla ya hapo lazima tujue kwamba kabla ya kufanya hilo nafikiri swali lako ambalo umeuliza lilikuja kufanyika baada ya wao kuruhusu magoli, kuruhusu hususan goli la kwanza, kwa sababu the way walivyokuwa wanacheza kabla ya Simba kufunga ni tofauti na baada ya Simba kufunga. Kwa hiyo walianza kujitahidi baada ya Simba kufunga, kwa sababu malengo yao yalibadilika. Kama walikuwa wana target kwamba bado tupo suluhu, lolote linawezekana, yeyote anaweza akafunga, baada ya Simba kupata ushindi wakaingia kwenye utata wa kusawazisha, lakini pia kuendelea kuwalinda, kuwazuia Simba. Ni tofauti na pale ambapo unakuwa hujaruhusu. Kwa hiyo kwa namna hiyo mimi nataka nizungumze kwanza kila ambacho kiliwakuta wakati wanaruhusu lile goli la Ismail Ture. Nafikiri poor marking kwa wachezaji wa Kagera Sugar iliwaathiri kwa kiasi kikubwa kwenye lile goli, kwa sababu wachezaji takriban 6 kwa upande wa Kagera kwa upande wa Simba ambao walikuwa kwenye box kwa ajili ya kuisubiri ile kona
ambayo ilipigwa na Libase Geye. Lakini ukiangalia idadi ya wachezaji wa Kagera Sugar ilikuwa imezidi kidogo, na ile header ambayo alipiga Ismail Ture alikuwa katikati ya mabeki wawili, kwa maana ya Andrew Vincent pamoja na Saleh Saif ambao alikuwa anacheza kama mabeki wakati. Kwa hiyo unaweza ukaona anaruka kichwa pasina mtu yeyote kumbugh. Free header anaenda kuchagua engo ambayo Saidi Kipao hasingekuwa na namna yoyote ya kuweza kufanya, kwa sababu engo aliyokuwa amebana yeye ni tofauti na mpira ambapo ulienda kupigwa. Kwa hiyo mpaka hapo Kagera Sugar waliingia matatani baada ya kuruhusu lile goli, kwa sababu pressure iliongezeka kidogo. Baada ya hapo wakaingiwa na pressure nyingine ya kwamba tunatakiwa kuwazuia Simba wasiongeze bao, lakini pia nasi tukiwa tunajaribu walau kuvizia tuone kama tunaweza kupata bao ili to level scoreboard, jambo ambalo lilikuwa gumu kwa upande wao kwa sababu ya mfumo ambao alikuwa anautumia Juma Kaseja wa kutumia 4-4-2, mfumo ambao kwa kiasi kikubwa ulikuwa unahitaji kuwalinda zaidi Kagera Sugar kulingana na swali ambalo umeniuliza kwamba walihitaji kuwa perfect mbele ya Simba. Licha ya kwamba inawezekana hawakuwa na matumaini makubwa ya kushinda mbele ya Simba, lakini walihitaji kuwazuia Simba wasiwafanye kama daraja kwenye mchezo wa kwanza, kwa maana ya either kufunga magoli mengi ambayo yanaweza akawatoa kwenye focus. Ndio maana alianza na wachezaji wanne nyuma, lakini wanne katikati, ambapo hao wanne katikati bado walikuwepo ambao wana asili ya ulinzi. Wengi wamezoea David Luenda akicheza kama fullback wa kushoto, lakini alikuwa kwenye wale watatu wa mstari ule wa pili, ambapo kwenye ule mstari wa kwanza wa wale wanne wa nyuma alikuwepo beki mwingine wa kushoto ambaye alikuwa anacheza. Kwa hiyo katikati Daudi Milandu pamoja na Fred Tangaro wana uzoefu na ligi kuu kwenye vilabu ambavyo wamepita, lakini Mudathiri Said ambaye aliunganika pale kwa ajili ya kuwasaidia kwa sababu ana nguvu na alionekana zaidi kwenye ile migongano baina ya wachezaji wa Simba. Kiasili ni mshambuliaji, lakini kwenye mchezo wa jana alivyoanzishwa ilikuwa ni tofauti kwa sababu ya kila ambacho mwalimu alikuwa na target. Kule mbele Hassan Matelema pamoja na Hasim Feka walijaribu kadri wawezavyo kuweza kuifungua safu ya ulinzi, lakini walichokikosa si kwamba Simba walikuwa wazuri zaidi kuwazuia. Walichokikosa ni huduma kutoka kwenye wale wanne sababu viungo wale ambao mwalimu Kaseja alianza nao kiasili sio watoa pasi kwamba watalainisha watapiga pasi za kwenda mbele. Walikuwa wanazuia zaidi kwa sababu ya mashambulizi ya Simba ambayo yalikuwa yanategemea maeneo ya pembeni kwa Anset Ura pamoja na Libase Geye ambao walionekana kuwa na mchezo mzuri, lakini space ambayo ilikuwa inaachwa Kibabage pamoja na David Kameta walikuwa wanaitendea haki kabla ya David Kameta kuja kupata kadi nyekundu. Kwa hiyo kwa namna hiyo Kagera Sugar walihitaji kwanza kukaribia kwenye ligi bila kujitutumua ama kuonyesha kwamba tumesharejea tayari, kwa sababu hata aina ya wachezaji walionao competition ni ndogo sana kuliko ama ukilinganisha na klabu ya Simba. Bana, sawa, hicho ni kile ambacho kilitokea. Tugusie kwanza